Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida hii ndio Mbosso Show na hii ndio episode ambayo tuna make sure ya kwamba kila trending stories na stories zote ambazo zinachipuka hapa nchini Kenya na pia outside Kenya zinakupata kwa wakati unaofaa. Na kuna huyu jamaa wetu anajulikana kama Nicholas Kioko, ambaye ni mtu ambaye amedominate pale kwenye mitandao ya kijamii sana, ama ni mtu ambaye anafanya vizuri sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Huyu jamaa ni content creator na pia ni influencer, ambaye ni mtu ambaye sasa hivi amepiki sana kila mahali. Na hivyo basi huyu jamaa amekuwa na ka project mahali. Unajua kila msanii sasa hivi anafanya vitu vyake, na ni wasanii wengi ambao tumewasikia ni kama sasa hivi walikuwa na mjengo. Tukianza na huyu jamaa anajulikana kama Mlamua. Mlamua pia alikuwa na kamjengo, na ni kama kale kamjengo kake bando kanaendelea. Kuna huyu mwanadada anajulikana kama Magi, ambaye ni mwanadada alikuwa anafanya hakti ama alikuwa na hakti pale kwenye kipindi kilichokuwa kinajulikana kama Maria. Na yupo ndipo anajulikana sana sana kama Magi Maria. Na huyu pia ni mtu ambaye alikuwa na mjengo, na pia si hao tu peke yake. Kuna wengine wengi ambao wamekuwa na mjengo, ama kuna watu wengi sana na ni wasanii ambao wamekuwa na project za mjengo. Na hivyo basi huyu jamaa wetu ambaye ni Nicholas Kioko sasa hivi ukiangalia hapa kuna kamjengo ambako kanaendelea. Na sasa hivi Nicholas Kioko ameweza kuweka pale kwenye mtandao yake ya kijamii, na akaonyesha kweli kale kamjengo hakuna mahali ambapo kamebakisha. Na hivyo basi tunaelewa ya kwamba huyu Nicholas Kioko akona kamtu ambako anajulikana kama Hashley, ama ukipenda Wambo. Kale kamtu ama huyu dada ni mtu ambaye sasa hivi wako na huyu Sami Kioko kimapenzi, na ni watu ambao very soon tunawatarajia kuwaona wakifanya vitu vizuri sana pamoja. Na hivyo basi ni kama huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko sasa hivi ameamua kujipanga panga pole pole kabla aingie sasa kwa ndoa. Na hivyo basi ukiona mtu ambaye ameanza kujenga na akaanza mjengo, huyo sasa ni kama bado ameamua sasa familia ni ianze ikianza. Na hivyo basi iwapo Nicholas Kioko ajaweza kutoa kauli kuhusiana na huo mjengo ambao unaendelea pale Ushago, ama ukipenda pale nyumbani Ukambani, sasa hivi hatujaweza kurealize kama ni nyumba yake yenyewe anajenga, ama anajenga nyumba ya wazazi wake, ama maybe unajua sasa hivi wasanii kama watu wameelewa sana, ama wasanii watu ambao sasa hivi wanafanya vitu vya kusaidia maisha sana, ni watu ambao wamejua kuinvest, na ni watu ambao wamejua kufanya vitu na akili. Hivyo basi inawezekana pia huyu jamaa ni kama anafanya kamjengo kwa university, ama ni kama anajenga nyumba ya kukodisha, ama pia ya kufanyia vitu vyake pale nyumbani. Na hivyo basi acha tusubiri tusikie kama Nicholas Kioko ataweza kutoa kauli kuhusiana na huo mjengo wake uko pale nyumbani. Ni eti anapanga sasa kuingia kwa mahusiano sasa officially na aweze kuoa huyu demu ama huyu dada ambaye ni Wambo Hashley, ama ni eti sasa hivi ameamua tu kujengea wazazi, ama ni mjengo wa project zake, ama anataka nini na ule mjengo wake. Na hivyo basi acha tusubiri tusikie Nicholas Kioko atasema kipi kuhusiana na huo mjengo. Na hivyo basi kama kawaida, kama hujaweza kusubscribe kwenye hii channel, make sure umeweza kuhit your subscription button ndio uweze kuwa unapata stories zote ambazo tunakuletea kila siku na kila wakati na kwa wakati unafaa. Na hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri na wakati mwema.